ya hapa studioni. Mangulusumu kweli kweli hawafuati maagizo. Babu Kalumekei, Mangulusumu hata baada ya kuwasaidia ni Barcelona ama Real, bado ananiambia Manchester City, Arsenal. Inauma na kufurahisha kama wewe shabiki wa michezo. Ujambo lakini Mangulusumu ananitumia kwenye nambari yangu ya simu, ananiambia Man United. Mangulusumu kweli. Ujambo babu? Si jambo, umesema jambo ambalo limenichekesha tangu ulipolisema eti watu tumbo. Watu tumbo bwana, wanasema hawaja kuidhinisha mpaka waite pembeni, waite Karen ndio wakuidhinishe bwana. Hao ndio watu tumbo? Ulisikia hata Nyerere akiwataja juzi watu tumbo bwana. Ama ni Mangulusumu? Mangulusumu. Na wana tofauti gani na Lipioto na Chichidodo? Visawe. Alafu jana rafiki yangu Nuhu Bakari Alustad Pasua alinikumbusha ndege mwingine. Ndege huyu anaitwa Kitwitwi. Kitwitwi ni ndege mwenye sifa nzuri sana. Anakaa kando ya ziwa, kando ya mto. Lakini huyu ndege ana sifa kama zako wewe. Mayai yake anatagia mahali peupe tu. Peupe tu, maana ndege mwenyewe mpole, mtaratibu, haogopi watu. Anakuja mpaka karibu na watu, anafikiria jinsi anavyowapenda watu ndivyo watu wanavyompenda. Kwa hivyo hata anapotaga mayai hafichi, anaweka tu mahali peupe. Sasa ndio hatari, mara ng'ombe wakipita wanakanyaga, watu wanakanyaga. Sisi vitoto tulipokuwa watoto tunaokota, tunavunja. Ndio shida ya Kitwitwi. Lakini karibu na Kitwitwi, ndugu Nuhu Bakari alinikumbusha mtu anaitwa Kipwipwi. Asilimia kubwa ya Wakenya ni vipwipwi kweli bwana. Vipwipwi. Sasa Kipwipwi huyu ni jeuri, akikanywa akanyiki, akionywa haonyeki, akiambiwa usifanye hivi ndivyo anafanya. Usipite hapa atapita, usitupe takataka hapa atatupa, usitukane atatukana. Vipwipwi. Na hawa vipwipwi nimesema nambari ya arafa ni 20043. Bado Kipwipwi anatafuta. Utaona baadhi hata watakutumia arafa huko kwako kujibu hili swali langu hili. Mimi na kwa wanatuma. Tena wanatuma kabisa, wamenitumia. Sasa hao ni vipwipwi. Sasa tunawaomba jamani, msiwe vipwipwi, labda muwe vitwitwi. Wake tumeuliza Lionel Messi achezea timu gani, ni Barcelona ama Real? Nikasema chaguo nzuri sana bwana. La Liga hizo nzuri ambazo umezitoa ni timu za sako kwa bako. Hapo 1-2-1. Nikasema 20043. Amini usiamini guru, kuna msikilizaji ndio nambari yake inaishia na 246. Anaitwa Alfred Lobawoi. Jawabu amegonga ndipo, lakini amenitumia kwenye nambari yangu ya simu, sijui kaipataje. Haya, mwingine ya nambari yake inaishia 860. Bado akanitumia mimi tu kwenye nambari yangu, hata baada kutaja Kipwipwi ni nani. Kipwipwi wewe, Ngulusumu wewe. Hapo ndipo Babu Kalumekei anawaambia hivi. Naam. Laiti ungeamka jana. Maana yule alikuamsha akaenda. Laiti ungeamka jana, leo ungekuwa macho. Ungeamka jana, leo ungekuwa macho. Na leo sikutaka kusema sana, maana ningesema sana ungesema Sadfa Hasani ni kama umechungulia huku kwangu, nikakuacha useme. Wewe unachungulia kwa kutumia hisia za ndani. Zile hisia zinaitwa silika instincts. Manake wewe umeniwahi ukizungumza hivi. Nilikuwa nitangulize kwa kukupa salamu kutoka kwa ndugu Nuhu Bakari. Maana nilikuwa kwake nyumbani siku ya Alhamisi. Tukapiga gumzo, akanambia na anawasiliana sana na Babu Kalumekei. Akanambia Kalumekenge ilitokana na nini? Nikamwambia Kalumekei alijenga wahusika wake Ngulusumu na Kalumekenge, sasa akabatizwa ndo Kalumekenge. Wakenya wamesalia kila wapigae simu ni Ngulusumu.
Nimekubali bwana. Kipwipwi na kitwitwi. Ndio, laiti wangeamka jana leo wangekuwa macho. Laiti wangeamka jana. Lakini usijali ndugu Hassan, wataalamu wanasema naam, ujana ni gari jipya lenye injini mbovu. Yaani gari ni jipya. Lakini uzee ni gari bovu lenye injini imara. Gari jipya lakini injini hamna, ni kijana huyo. Lakini gari bovu injini inafanya kazi sawa sawa, ni mzee huyo. Sana. Nimeikubali hiyo. Umekubali? Maana unasema kwa vijana ni mikataba tu, lakini mahaba kwa wazee. Haya, nikugongea ya mwisho. Leo hairudi nyuma. Hata ukirudisha mawazo yako nyuma, lakini leo hairudi nyuma. Itasalia tu kufikirika na kusadikika. Tabakia hivyo hivyo. Leo Jumamosi. Hairudi. Tarehe 13. Ni leo. Hata ukikumbuka jana itakuwa leo. Leo hairudi nyuma. Leo hairudi nyuma. Hata kama ukirudisha mawazo nyuma. Leo imeenda na imeenda. Leo imefika na leo ni leo. Jana imeenda, hairudi nyuma. Labda ungoje leo ikuzalishie kesho. Naam. Leo hairudi nyuma. Haya, tusonge mbele katika watu tumbo sasa. Swali. Ndio, asante sana, makala uliandika ni mazuri sana, niliyapenda. Mazuri sana. Kumbe asante sana, uliandika makala mazuri. Kumbe ulichungulia Nairobian ya jana, kumbe The Nairobian jana bwana. Lile gazeti bwana. Mimi huwa mdogo wangu SS huwa analiwahi, akishanunua ndio ananiuliza nilete na mengine gani. Naambia ndio, ulete hayo mengine gani pia. Swali. Haya. Msikilizaji atataja ndege wawili. Ndege moja ambaye upaa angani lakini hatui kwenye mti maisha yake yote. Anapaa angani lakini hajawahi na hata tua kwenye mti. Ndege moja. Ndege mwingine ni ambaye hatui ardhini katika maisha yake yote. Akitua kwenye ardhi amekufa. Ndege ambaye yani maisha yake yote ni kutoka mti huu hadi mti huu, kwenye mti. Akitua tu kwenye ardhi, huyo ndege amekufa. Kwa hivyo nataja ndege wawili wenye sifa tofauti. Ndege mmoja yeye hatui kwenye mti kabisa na anaruka angani. Na yeye mwingine hatui kwenye ardhi. Kabisa, yani hakanyagi ardhi, akikanyaga ardhi amekufa. Haya. Wakulima, wafugaji na wafugaji wa ndege mnayafahamu haya basi. 200443. Ndege ni kupaa tu lakini hatui ardhini kabisa. Na mwingine naye hatui kwenye mti kabisa. Afadhali kwengineko, lakini yeye na mti, mafuta na maji kabisa. Lila na fila, yeye na mti. Jamani. 200443. Kazi kwenu jamani, ndege. Ndio. Hai. Katika maisha. Naam. Usiumize kichwa kuwaza kuhusu kitu unachotaka kukipata. Usiumize kichwa chako kuwaza kuhusu kitu unachotaka kukipata. Sumbuka kuwaza na kufikiria jinsi utakavyokipata kitu hicho unachotaka kukipata. Kwamba utakipata vipi, utakipata wapi, na utakipata lini katika maisha. Manake kama kuhusu kitu unachotaka kukipata, kila mtu anatamani hata angepata ndege. Lakini si muhimu kutamani kupata ndege. Muhimu ni kwamba utapata vipi, lini, wapi.
Kila mtu anatamani kupata chakula, mlo, msosi. Unakaa unataja majina yote ya vyakula, si muhimu. Muhimu ni kwamba utapata vipi, wapi, lini, na nani atakayekupa. Kwa hivyo usisumbue kichwa kuhusu unachotaka kukipata katika maisha. Sumbuka namna utakavyopata maneno hayo katika maisha. Umekubali? Umekubali? Nimekubali bwana. Dibaji. Dibaji ya kwanza, riziki iko kwa Mungu, sio kwa mtu. Mtoaji. Riziki iko kwa Mungu, sio kwa mtu. Mtoaji riziki ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Dibaji ya pili, ukikereka utawakera watu. Ukikereka utawakera watu. Usikereke. Usiudhike. Utawakera watu. Utawaudhi. Ndio. Santa. Ndio maana tunajaribu kucheka hapa. Cheke kidogo. Muungwana hanuni usoni. Na bala zote hizi, lakini hivyo usiwakere watu, utakereka. Dibaji ya tatu, usiogope nyoka. Ogopa sumu ya nyoka. Sumu yake ni hatari kuliko nyoka wenyewe. Kwanza nyoka wengine hawana sumu, binadamu hawana habari. Kwa hiyo ogopa sumu, si nyoka. Si nyoka. Yaani wewe ulikaa tu ukasema leo utatueleza zaidi kwamba tusimuogope nyoka, tuiogope sumu yake bana. Ogopa sumu. Sumu ndio inaua, si nyoka bana. Si nyoka. Swila mchiriza sumu upo. Tuiogope sumu ya nyoka, si nyoka. Usimuogope swila. Yule ndugu yetu Ismail Bakari. Ogopa sumu yake. Dibaji, unapoota moto utazame moto. Wewe waota moto, sijui waangalia kushoto, waangalia kulia, kufumba na kufumbua kinga, ndio hicho kimekuchoma wao. Mpaka alafu unazabwa tena makofi na mama anakuuliza, mbona uangalii wewe? Watu ni moto, unapokaa nao watazame. Akikwambia jambo muangalie usoni bwana. Watu ni moto, wanapokuongea na wewe uangalie. Si moto wa jikoni, moto watu. Moto hasa moto mwaki. Anazungumza nawe hivi kumbe anakuchoma bwana. Watu ni moto. Binadamu tunaoishi nao ni moto. Watu ni moto ba. Lakini ukiwa kipwipwi utashika haya. Ukajiki. Ushaambiwa watu ni moto, bado wewe unafanya mchezo nao. Uliamshwa jana, bado unalala leo. Babu Karibekei. Namalizia. Mabadiliko hubadilisha. Niliona mtu aliweka kwenye mtandao, kwa hivyo nilipata kichocheo pale. Nilipata kichocheo pale kwamba mabadiliko hubadilisha. Kwa hivyo badilika, ubadilishe na uishi. Badilika, uishi. Badilika, ubadilishe na uishi. Kichwa cha Kaleveke hicho kina nguruma bwana. Hicho kichwa kina ndirima. Pakiwa pagumu, badilika bwana. Bwana. Utakuwa umebadilisha hali sana na utaishi sana. Badilisha na uishi sana. Beautiful. Eti unaota moto kwa kutumia mgongo. Uangalie moto, upe moto uso bwana. Utajuaje kama moto umeongezeka? Labda upepo umepuliza ama kijiti kimelipuka. Hata sufuria inaungua huko bwana. Una habari. Anaitwa Hassan mwana wa Ali, mtoto wa nyumbani. Nimekubali. Umekubali watu tumbo? Watu tumbo. Watu moto. Watu moto. Wanachoma. Watu sumu. Sio watu nyoka. Watu sumu.
Aya, sawa, huo ndio ujana bwana. Gari jipya, injini bovu. Lakini mzee naye, gari bovu kweli kweli, lakini injini imara. Mkweche lakini hausukumiki kwenye mlima, unapanda injini imara. Ngara anakuandikia nyuma kwenu ulipo, baba yako analo. Remi Ongala, na linakwenda alisukumiki kwenye mlima. Linakwenda. Lakini lako jipya. Kila dakika unaegesha kando kando ya barabara. Sawa. Haya baba. Haya. Kicheko kimekwisha sasa. Kwenda mbio sikufika. Nenda taratibu. Nasaha ya leo.